watazame madaktari hawa, au labda itazame mikono yao. Hii ni mikono ya madaktari bingwa wa hospitali ya Rufaa Nkinga iliyopo wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Magonjwa yaliyowashinda waganga na waganguzi hapa yanapata majibu, na kupitia mikono yao maisha ya wengi yameokolewa. Kwa sasa nitazungumzia mambo makubwa mawili ambayo hospitali hii inafanya, operation ambazo ni chache na sehemu nyingi unakuta hazifanyiki. Hapa tunapata watoto wachanga wanaozaliwa na matatizo ya kuwa na matumbo yako nje. Matatizo haya huwa ni magumu sana, na mara nyingi watoto wasipopata huduma ya haraka kuanzia wakati amezaliwa, maisha yao yanakuwa hatarini. Na huduma za haraka zinatakiwa zifanyike mahali pale mtoto alipozaliwa kabla ya kuletwa hospitali yetu ya Nkinga kwa ajili ya matibabu zaidi. Huduma zikifanyika kwa usahihi katika sehemu ambayo mtoto amezaliwa, yaani muuguzi au daktari au mkunga aliyefanya uzalishaji wa huyo mtoto, anapokuwa amefuata taratibu za kumhudumia mtoto huyu kwa kuyahifadhi yale matumbo ili yasiharibike na kumfanyia usafiri wa haraka kufika hospitali yetu, basi mara anapofika hapa sisi tunamfanyia matibabu yanayohusiana na kuyarusha matumbo ndani. Ziko njia kadhaa zinazofanyika ambazo toka zamani tulikuwa tukifanya. Zamani kwa ni upasuaji wa haraka wa kuyarusha matumbo ndani, na kwa hakika hospitali yetu ina mafanikio katika hilo, kwa sababu nafikiri kuanzia mwaka jana tuna watoto ambao sasa hivi wanakaribia kutimiza umri wa miaka 2, wana afya njema, wanaishi vizuri na wako vizuri sana, na hata familia yao wamefurahi kupita kiasi. Pamoja na mafanikio hayo makubwa ya kupigiwa mfano katika matibabu ya matumbo wazi, lakini pia hospitali ya Rufaa Nkinga haichoki kunoa bongo za madaktari wake bingwa. Kwa leo bahati nzuri tumepata wageni wamekuja kutoka Dar es Salaam ambao ni madaktari bingwa wa upasuaji watoto. Wamekuja kwa ajili ya kutuongezea uwezo au ujuzi zaidi wa kuhudumia watoto hawa. Kwa muda huu tukizungumza ni kwamba mafunzo yanaendelea na yanakaribia kumalizika, na kwa kweli ni mafunzo mazuri ambayo yatatuongezea sana uwezo wa kuhudumia watoto hawa. Njia ambayo tulikuwa tunafanya zamani, mtoto anapokuja hospitali, na watoto hawa tukumbuke kwamba wanatoka sehemu mbalimbali, yani wanatoka wengine mbali sana, wanaweza katumia masaa hata siku nzima, yani wengine wanatoka kabisa nje ya mkoa. Kwa mfano pale Dar es Salaam tunapokea watoto kutoka Tanga, Morogoro, Mtwara, Lindi. Kwa hiyo mtoto akija mpaka kufika pale kwanza amechoka, alafu anakuwa yuko weak sana, alafu anakuwa na maambukizo ya bakteria ambayo tunasema ni sepsis. Kwa hiyo mtoto, na kwa kawaida tunajua kwamba mtoto hawezi kupelekwa theater akiwa katika hali ambayo ni yuko wiki sana, ni lazima mtoto umweke sawa ili aweze kuwa imara kwa ajili ya kusustain kwenda theater. Na watoto wote tulikuwa tunawapeleka theater. Sasa mtoto kumpeleka theater, kuna dawa ya usingizi. Ile dawa ya usingizi peke yake ina complication zake. Mtoto anaweza hata ile dawa ikamletea complication kabla hata ya upasuaji wenyewe. Kwa hiyo, na kuna ule muda wa kusubiri mtoto mpaka awe sawa ndio apelekwe theater. Lakini huku mtoto matumbo yale yanazidi kuharibika. Lakini ukiangalia hii njia ya kisasa, yani mtoto hata akiwa amechoka vipi, mtoto anakuja hospitali, anapokelewa, yale matumbo yanasafishwa. Huku anaendelea kupata labda kuwekewa maji, kuwekewa hata kama ameathirika na amekuwa na maambukizi ya bakteria, anapata zile dawa antibiotic, lakini na matumbo pia yanawekewa mfuko wake maalum. Hana haja ya kwenda theater, kwa hiyo hawezi kuwa exposed na ile dawa ya usingizi. Kwa hiyo hii njia kwa kweli tukaona ni salama zaidi, na hao watoto haiwacheleweshi hata kupata matibabu. Sasa hivi Muhimbili tumeweza kufanya hicho kitu, lakini tunataka kupunguza rufaa
wa watoto kuja Muhimbili. Kwa hiyo tukaanza kaskazini, tukaenda Mwanza, tukaenda hospitali ya Bugando na tukaenda kusini hospitali ya Rufaa ya Mbeya, na sasa hivi tumekuja huku magharibi hospitali ya Nkinga. Yote ni kupunguza rufaa za kuja Muhimbili. Na tulivyoenda Bugando na Mbeya walitupokea vizuri, na baada kupata mafunzo ikaonekana kuna tofauti kubwa ya watoto sasa hivi kupona, na pia rufaa zimepungua kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi hatupati watoto wengi sana kule kaskazini, na pia kusini pia Mbeya wameanza kufanya matibabu, kwa hiyo hawaji tena Muhimbili. Kwa hiyo na sasa hivi tunataka tumekuja huku magharibi Nkinga hospitali rufaa ili kupunguza rufaa wa watoto hao kuja Muhimbili. Kuna maswali mengi ya kujiuliza, kwa nini Nkinga? Nkinga ni hospitali ya rufaa ambayo yuko katika ukanda wa magharibi, na wanafanya vizuri sana, wanajitahidi sana na wanapata watoto wengi sana ambao wanazaliwa utumbo nje. Pamoja na kuwa hawakuwa na hii utaalamu wa kuwawekea mfuko maalum, lakini wakawa wanatumia zile njia zao ambazo za kumsaidia yule mtoto. Lakini kwa bahati nzuri wameweza kujitahidi, na mpaka sasa hivi tunazungumza watoto wawili wameshawahi kupona kwa njia ambazo wamekuwa wakizitumia. Sasa hii pia ikatupa motisha, ikasema kwa kweli, yani unajua mtu akifanya vizuri inabidi umuongezee mazuri. Kwa hiyo tukasema hapana, hebu twende Nkinga tukawaongezee utaalamu zaidi ili hao watoto waendelee kupona kwa asilimia kubwa. Ndio maana tumekuja katika hospitali ya Nkinga, na inapokea wagonjwa wengi. Kwa hiyo ukiangalia takriban karibu mikoa mitano, ukiangalia Kigoma, Simiyu, ukiangalia Bukoba, Shinyanga, hao watoto wanaletwa hapa wengi tu. Kwa hiyo tukasema na wao wanaweza kwa mwezi wakapokea watoto hata mpaka 10 sometimes. Kwa hiyo tukasema hapana, hebu tukawaongezee uwezo ili waweze kuwasevu au kuwapa matumaini hao watoto wanaozaliwa na utumbo nje. Jina naitwa Fola Makambuya. Nilibeba ujauzito. Nilipokamilisha nikaenda kujifungulia Ziba. Nilijifungua tarehe 15 mwezi wa 12 2021. Nilipojifungua mtoto akawa na shida. Utumbo ukawa uko nje. Baada ya kuona hali hiyo, tukawa tumekuja Nkinga. Ilikuwa mida ya saa 9 kuelekea saa 10. Tumekuja mpaka Nkinga, tumefika. Tukapokelewa vizuri. Asubuhi wakawa wamemfanyia operation. Tumekaa kama wiki tatu. Maendeleo yakawa mazuri, tukawa tumeruhusiwa. Tukawa tukarudi baada ya miezi mitatu. Tukarudi tena miezi sita, tukarudi. Tumefikia mwezi wa 11, tukawa tumerudi kumchunguza tena, yuko vizuri. Tumerudi hiyo mara ya mwisho mwezi wa 11, wakawa wamemchunguza, yuko vizuri. Mpaka saizi anaendelea kwa kweli vizuri. Ugonjwa wa matumbo wazi si ugonjwa mgeni hapa nchini. Matibabu yake yalianza, lakini njia za kale za matibabu haijawa na mafanikio makubwa sana. Na hii ndio sababu mafunzo kama haya yanatolewa tena. Wataalamu kama hawa wanazunguka kote nchini Tanzania. Na tena wataalamu kama hawa wanakuja katika hospitali hii muhimu ya Rufaa ya Nkinga.